Kuna mshikaji alihisi mke wake anamsaliti, yani anatoka nje ya ndoa. Hivyo jamaa akataka kulitoa hilo doa na asipoteze hiyo ndoa. Akaanza upelelezi. Siku ya kwanza yuko ofisini, jamaa akampigia mke wake simu. Halo mke wangu, mzima weye? Mkewe akamjibu, salama tu. Mume akamuuliza, uko wapi mke wangu? Mke akamjibu, niko nyumbani mume wangu, nini kwani? Mume akaona, he, kama kweli upo nyumbani, washa blender nisikie. Mke kweli akawasha blender, akamwambia mume wake, umelisikia mume? Mume akamwambia, ndiyo mke wangu, jiandae, niko njiani nakuja, narudi nyumbani. Siku ya pili tena, mjomba kama kawaida, kampigia waifu mke wake simu, na akamuuliza, mambo mke wangu? Mke wake akamjibu, poa. Mume akamuuliza, uko wapi? Mke akamwambia, niko nyumbani napika. Mume kaamaki tena, kama kweli unapika, washa blender nilisikie. Mke akaliwasha blender na akamwambia, umelisikia mume wangu? Mume akamwambia, ndiyo mke wangu, nimelisikia. Baada ya masaa mawili nakuwa nimefika nyumbani, ndo narudi. Kesho sasa, siku ya tatu, mshikaji akupiga simu, akaamua aende akamsurprise mke wake. Anafika nyumbani, anakuta mke hayupo. Anakutana na dada wa kazi, akamuuliza, wewe mama yako yuko wapi? Dada wa kazi akamjibu, mimi sijui, kwani ameondoka na blender toka asubuhi. Mume akaona, he, sawa. Akampigia simu mke wake, halo mke wangu, uko wapi? Mke akamwambia, niko nyumbani. Kama kweli uko nyumbani, washa blender nisikie. Mke akawasha blender, akaona, he, mke wangu, hilo blender liko wapi sasa, kati matunda juisi mimi ninayo huku? Mke akababaika, oh, mume, nipo kwa fundi, narudi njiani nakuja. Imeisha hiyo, sema tuvumiliane kama mke wa mlevi.